وكل عام انتم بخير. نتوى سلامك وسلام زوتي كتك كينيا وشركيانا وكينيا وطي كو جملة. تنشكرو من يزمونغو تمشركيا سكو عيد ليو منينو يا عيد نا رمضاني قدرة من يزمونغو تممليزة إمن أيتا عمر حسين إبراهيم مغور مسلم ديفلوبمنت كوميتي تشيرمان. Maneno nataka ongea hapa kama Mungu nakubali, kwanza tunaomba madaktari. Madaktari ni watoto wetu. Wale watu naumia ni wazazi yenu. Wengine ni dada yako, wengine ni mama yako. Kama unashindana na serikali, sasa watu naumia kwa sababu ile sema ndovu mbili akishindana nyazi ndio naumia. Wenye kuumia ni wananchi ambao hana tia. Hana makosa yote. Hana uwezo kuzaidia nyinyi, hakuna kitu chochote. Tunajua kwamba umedhulumiwa muda mrefu, madaktari umedhulumiwa, hata serikali iliyopita na hivi anaonekana Mungu ndio anajua tu maneno yake. Tunaomba madaktari, wakati inaendelea na maneno na mambo ya mambo yao na serikali, wangirudi kwa kazi, wahudumie wananchi. Tunaombea Mungu, tutaombea Mungu abariki, wangirudi kwa kazi. Tunaomba madaktari.